Langu jina ni mjukuu wa bunduki, rais wa bunge la mwananchi. Na kabla niongee, nafikiri wengi wenu mmejua huyu rafiki yangu ya muda mrefu. Ngoja kwanza aongee kidogo ndio niongee. Karibu sana Dimori. Asante sana. Leo sina agenda mingi. Nimeshukuru sana kukaribisha kwa hii bunge. I think it's my first time. Nimeshukuru sana Mr. President. Wapi speaker? Speaker ndio hapa hivi. Asante sana madam. This is my long term lady. Nimeshinda naye kwa hii vita. So mimi kwa majina naitwa Dimori, but my full name is Kalazo Mondi, ni mtu wa Mondo. Kenya nasema kwa serikali ya Kenya, mimi ningependa sana Ruto asipatie responsibility mtu anaitwa John Mbadi na Opiyo Wandayi, kwa sababu wampatie hii kazi nyingi sana. They're not doing their own job. Wamepewa mandate lakini kusaidia Wakenya imekuwa ni ngumu. Wamepewa mandate ndio ile sasa, wewe kwa hii sijui unataka Ruto wapange ama ni nini? Umepewa ofisi, umepewa bibi, umepewa watoto, sasa unangoja muda kupange tena watu wakule aje? So mimi agenda yangu kubwa sana ninaanga kwa kina Opiyo Wandayi na mtu anaitwa John Mbadi. Wapange watu, wache Rei ni interior ni mtu universal. Wale hii ministry ilipewa ilikuwa ni kama saa tumepewa mkate ile nusu mnasemanga, sisi nasikia wengine wanasema shares. Hiyo ni shares hiyo sasa, lakini ya Rei ni universal. Iko mpaka Garissa. Sana shindwa wanafanya Rei tena baada ya kuja wapange stima, akuja wapange pesa, akuja wapange barabara. Alafu na ripoti kwa wana. So mimi naambia tu serikali hatuna maneno na hii tuta. Tuliwacha kwa broad base. Hakuna mtu akawacha kwa broad base. Kama kuna mnyalaza kwa nyumba, kila mtu anaweza kufa tulipo nje mpaka Kasarani. But the fact is, wenye walipewa mandate kutuongoza wamechukua jukumu lingine tofauti. Mambo ya sio mayouth, sijui ni si mayouth, wa mama sio mwelemevu, wa mama wanapenda leso huko sijui nini. I don't understand where leso inaingia na empowerment. Leso. The only people that suffers in the Republic of Kenya are youth. Kama hujaanza nao, wewe hayuko. Wamama wako sawa, bro. Sio kama kuna mama wako na shida. Because hakuna mama ana bwana ama na boyfriend. Lakini sina bwana. At least unapata mama kuna mahali amesaidiwa. Kama si boyfriend ni mtoto. Kama si mtoto ndugu yake. Ndio kama ni kweli. Lakini kijana inabidi tu apande gari au muende mjengo. So lazima maslahi yetu pia watu waangalie sana. Sisi ndio tunasikilia uchumi ya Kenya. Sasa ukiangalia hapa kote ni kuulize tu. Tupige tu editing hapa hii environment. Watu wakapa kina nani? Vijana. Sina vijana. Alafu niambie unataka kupea mama empowerment akuja simame hapa afanye nini? So hatujakataa si watu wasidi ni watu, lakini wacha wanze tu vijana utapata basic sawa. So mimi naomba tu ambia watu mlipa watu wengi sana kufanya kazi. But leo siko na pesa sana. Leo nimekuja tu ku introduce myself. This is my good friend. Na mimi naomba tu kitu moja bro. Tuko na agenda moja tu. We have to get power or we have to get empowerment. Hiyo tu. Tusikue na story mingi vijana. Tusigawane kwa mambo ya pesa. Pesa iko. Na kila mtu asiye utapata ndio yako. Kila mtu. Ati wanasema wamama wana. Mimi sina bwana. Wanipatie yangu. Wewe unasema sisi hatu. Sasa mimi nimeshukuru sana bunge. Leo iko siku ya siasa, lakini ndio niongee tu kidogo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Nitakuja sikiji. Ajukaribie. Kwa jina ni mjukuu wa bunduki, rais wa bunge la mwananchi. Na mimi nataka kusungumuza kuhusu mambo ya maendeleo ya William Ruto. Kabla nikuje siasa ya ukabila. Unajua kuna watu waliamini Kenya ni nchi yao ama Kenya ni mali yao. Kenya ya kwamba wanaweza fanya jinsi wanataka na Kenya. Wanaweza amua nani anakuwa, nani hakui na nani anapata maendeleo. Mimi ningependa kushukuru William Ruto zaidi. Na ndio maana mimi nafuata William Ruto, ndio maana mimi niko total, ndio maana mimi nampigania William Ruto ili arejee tena kama rais 2027. Na sababu haya si kwa sababu mimi napiga siasa ya ukabila. Ukienda coast of region saa hii almost construction inaendelea. Mombasa, Mtwapa, Kilifi, A7 road. Ruto anajenga. Ukitoka Mombasa ukiingia Mtwapa ukaenda Kilifi, A7 Ruto anajenga saa hii. Then mtu anakuconvince
ati Ruto ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu anajengea mpwani barabara. Ruto ni mbaya kwa sababu anasaidia mpwani. Mpwani alikuwa mtumwa. Mpwani alikuwa ni mtu ambaye amesaulika. Leo nataka kuniconvince leo ati mimi niimbe 2 term ya Gachagua hapa Mlima Kenya. Wao wako na lami hadi kwa mlango ya choo. Then wewe unaambiwa sasa Ruto atolewe kwa sababu Ruto anafanyia kabila zingine maendeleo. Isitoshe. Toka Malindi enda Lungalunga. Ukitoka Malindi, ukiingia Lungalunga, ukienda Ororo, ukienda Bagamoyo, East Africa. Hizo ni barabara ambayo inaunganisha Tanzania, Kenya. Ruto anajenga, anaweka sawa. Then wewe unatuambia na hao watu wengine ambao kuna my friend, Kenya sio jamii moja. Nataka niseme in capital. Kenya sio ya jamii moja ya Mlima Kenya. Kenya ni ya kila kabila. Mimi nafuata William Ruto kwa sababu maendeleo naona anafanya. Si lazima afanyie Mjaluo peke yake. Wapwani walisaulika, hawakuona chochote. Right now barabara zipo zinaonekana. Imejengwa na nani? William Samoei Arap Ruto. Then mimi nidanganywe na mtu ambayo ameiba Kenya since karibu miaka 34 akiiba serikali. Wakati walikuwa mamlaka, inji tumekosa unga. Wakati wamekuwa mamlaka, magari zetu wamelala nje ya petrol station. Kwa sababu gani? Hakuna fuel. Basi haya anatu blackmail, at Ruto must go. Hakuna mtu mjinga. Tutafanya kadri uwezo. William Ruto lazima arudishwe kama president. My friend, waje kudanganyana mimi. Hadi mimi Mjaluo atasimama one time. Nasaidia mtu ambaye ni bilionea. Wako tajiri kwao. Wao wako na lami. Watoto wako na madarasa mazuri. Sitima, connectivity 90%. Ende Mjaluo. Almost 5%. Ende kwa Muluya. Almost 3%. Then wewe umewekwa one time, Ruto one time. Wao wako na sitima 90%. Tuamuke, my friend, hii siasa si mambo yorembo, ati unafuata mtu kwa my friend. Kenya ni ya kabila zaidi 44. Hiyo nitarudia. Zaidi kabila 44. So jamii moja hizo kutusumbua Kenya, ati Kenya ni yao. Kenya si yao. Kama wanataka Kenya yao, wagawe yao kivyao, watengeneze Kenya yao na rais yao. Lazima rais ule Ruto apewe heshima. Lazima Ruto arudi kama president. Hii siasa si my friend. Siasa unapewa nini? Wewe kama community. Wapwani wanapangwa barabara zinaonekana. Ukienda Kwesi Western Region, mambo iko shwari. Tena miaka 4, wewe unapiga nduru, hadi mwana na kublackmail. Wao wamekuwa Uhuru mtoto yao Mkikuyu. Amekuwa president miaka 10. Watu wako wanalea. Tena wewe uko hapo unasema one time kwa sababu ya watu wa Mlima Kenya. Kenya sio jamii moja. Na hii nataka kusema, kama mnataka kujua baya yetu, muendelee kutuambia upuzi ya one time. Mpwani anajengewa barabara unaniambia one time ya nani? Ya mama yenu. Mpwani akijengewa mbaya, toka Nyali Bridge, enda Mtopa Bridge, 13.5 kilomita imekuwa upgrade. Ani barabara imekuwa upgrade. Then mtu anakuambia the same ati Ruto must go. My friend, wewe kama unaimba one time, enda Mlima Kenya. Mwende muimbe na Gachagua na watu wa Mlima Kenya. Hiyo jinga kama hiyo tutaki Western, ujinga kama hiyo tutaki Lunyanza, ujinga kama hiyo tutaki Northeastern, ujinga kama hiyo tutaki Pwani, ujinga kama hiyo tutaki hapa jijini Nairobi. Watu hawezi kutuweka kuchukua watuma Kenya. Enda hapa Central uangalie jinsi watu wa mtajiri. Watu wameweka barabara iko safi. Then wewe ukapo unaambia one time kwa sababu gani? Mimi nipige one time juu ya Gachagua. Ametolewa mamlaka. Na Ruto anajenga barabara kule Western. Ruto anajenga barabara na masoko kule Lunyanza. Then wewe ukapo unaimba kwa sababu mtu mmoja ametolewa kwa serikali. Wakati wa kwa serikali wao wameiba COVID-19 hapa. Hakuna mtu alikuwa anaongea. Kemsa wamekula hapo na Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu ameongea. Euro 200 billion wamekula Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu anaongea. Isitoshe wakakula hadi mahindi yetu. Hadi watoto wakalala njaa.
Ani the first time serikali ya Uhuru Kenyatta Mkikuyu tunaenda kupanga foleni kwa supermarket. Unapea unga moja kama dawa. Unga moja kama dawa. Huwezi chukua bili serikali ya Mkikuyu. William Ruto akileta sasa hakuna shida ya unga, Aturu must go. Hakuna mjinga. One term ya jamii ya Mlima Kenya. Nonsense. It is our time, my friend. We must to protect William Ruto. Siasa ni interest. Interest ni maendeleo. Ni mesabu za pwani. Mombasa, Mtwapa, Kilifi, 83 km A7 road. Kwa wale maengineer wanajua ni nini nasema. Hiyo ni 83 km. Inajengwa saa hii. Wao wanasema Ruto ni muongo. Muongo ya mama yao. Wao wametuibia hapa muongo ya mama yao. Ile ya coast 83 km ni mama ya mtu Ruto anajenga. Ama ni barabara ya pwani. Toka Mtwapa bridge ingia na Nyali bridge imekuwa amepanua karibu 13.5 km. Hiyo ni pesa, hiyo ni barabara nani inasaidiwa pwani. Then wewe uko hapa hata unaniambia sijui nani. Kama watu walikataa kupigia Mudavadi Muluya kura. Hawa si Mudavadi alichukua candidate deputy wake 2013 ambaye alikuwa Jeremiah Kiona bako kwa Jubilee. Hawakumpigia kura. Then uko hapa unadanganya ati mkikuwa amuka asubuhi kupigia kura. Ruto alichaguliwa kwa sababu tulicheza double chance. Tumeweka Raila tukaweka Ruto. So wakaona Ruto ni bora. Hawakujua kwamba wanaingia kwa moto. Hawakujua wanaingia kwa moto. Sisi tulicheza double chance. Ndio maana sasa tunacheka tu, we are happy. Sasa tunaweza tembea mahali pote jinsi tunataka. Kuna mtu anatuuliza maswali. Tuliweka double chance. Raila Odinga, William Ruto. Na hawakujua sisi tuko sawa. Wakasema tunataka Raila, kumbe wanaingia kwa moto. Wakaingia chubulu, basi ndani lipo shuru. Wacha mchezo, lipo shuru. Hawa watu walipanga ushuru. Ndio maana wanapiga nduru. Ukiona wao watu kutoka Mlima Kenya wanapiga nduru, jua serikali iko mali vizuri. Jua kabila zingine wanasaidiwa. Watu wakinyamaza, mnaibiwa. Wakitulia, mnaibiwa mali. Watu wakianza kupiga nduru, jua Kenya inajengwa. Angalieni Uhuru Kenyatta mtoto yao Mkikuyu waliposhindana na Odinga. Wakaama kwa Uhuru kwa sababu gani? Mjaluo na Muluya alikuwa anafanywa maendeleo. Handshake hawataki. Sasa Ruto amerudi kwa Wajaluo na Muluya na wapwani wa Kenya yote. Wameama. My friend, huyu ni William Ruto, huyu si Raila Odinga. Huyu ni William Ruto. Sio Uhuru Kenyatta Mkikuyu. Huyu ni William Ruto, the son of nobody. Musa Kuku. My friend, usijaribu kutupima bangi. Miaka 10 akimaliza anaenda 4 year extra. Hiyo ni bonus ya Ruto. 14 7777. Wacha ufala. Neno wanatuambia Ruto must go. Aende wapi? Aende awache kupeana kitambulisho. Aende awache kupeana. Na hii nataka kusema, tokeni hapo muende Luhyaland. Muende Luhyaland. Muende mconfirm wa mama na vijana wana kitambulisho. Kwa sababu nani? Hao watu wa Mlima Kenya. Na wao ndio wako hapa wanaimba wanda mgani? Kitambulisho walikuwa wananyima Muluya, Mjaluo, tena Msomalia, tena Mpwani. Jamii ine Kenya. Ruto akibadilisha, Ruto must go. Hakuna mali Ruto anaenda ndugu zangu. Mzee Ruto miaka 14. Anamaliza 10, tunamongeza another 4 years. Extra bonus. Hakuna mchezo ndugu yangu raundi. Hakuna mchezo. Hakuna mchezo raundi. Hakuna mchezo. My friend. Hakuna mchezo. We have tuko na familia mbili. Aidha tubadilisha katiba na tuko na uwezo ya kubadilisha kwa sababu jamii kutoka Mlima Kenya hawezi kutuzuia kubadilisha katiba. Wako ni wachache sana. Pili, numbers kwa parliament 2027 zaidi ya maeneo bunge 290 constituency, tutahakikisha tumechukua 250 constituency. Hii ninawaambia kwa mchezo 250 constituency tunaenda kuchukua 2027. Kubadilisha tu kura, kuchukua kura ya mtu fulani ya DCP tupa mbali. Paya ya UDA na ODM fund itashinda. Haiwezi kutushinda my friend. Haiwezi kutushinda. Raundi ni ngumu. Huyu ni Ruto.
Mimi mwenyewe nitakuwa agent ya Ruto. What do you expect? Unataka nifanye nini? Atuwe pia ni agent ya sijui ya upinzani. Wewe unapigwa makofi, unatolewa kwa hall, unaongeza kura ya Ruto, anatangazwa akisharudi. Na tunakulazimisha, unaweka signature, Ruto ameshinda hapo. Hatukubembelezi. Kura yake tutalinda na mawe. Ati wewe ni agent wa sijui ya Rigathi Gachagua. Ati uko mahali tunahesabu kura. My friend, unapigwa makofi, unalazimishwa, una sign, then unaenda nje. Unaweka Ruto ameshinda. Unatoka ukitoka, my friend. Hakuna mjinga saa hii. Hii Kenya lazima Ruto protectiwe na njia yote. Excellency William Ruto, we are ready to protect you. Wewe usikuwa na mambo mingi. 2027 tunataka kwenda uchaguzi bila sitima. Chochote hatutaki uchaguzi kama hii, my friend. My friend, ukienda Rwanda. Tulia tu kidogo. Ukienda Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame aliingia kwa serikali ya Rwanda kimabavu. Watu wakakufa, watu wengine wasijua wakafanywa nini. Saa hii ukienda Rwanda, ukijaribu kutaja mambo ya ukabila, unashikwa. Rwanda ndio East Africa, Afrika mzima. Uwezi ibiwa. Hata kuwe nani uibiwi Rwanda saa hii. Rwanda mwenyewe. Kwa sababu gani? Paul Kagame aliingia kimangoto, amemaliza ukabila Rwanda. Saa hii amenyeresha. The same time huyu muuzaji kuku William Ruto ameingia Kenya, kadanganya hao watu, akaingia ndani. Ametoa ujinga, maendeleo, kila mtu anapewa maendeleo. Leo nataka kuniambia nitoe mtu ambaye anafanya maendeleo Kenya mzima. Atatolewa kwa sababu gani? My friend, 2027 kwa mazuri, kwa mabaya, Ruto lazima arudi. Na ule mjinga, ule mbunge takataka, yule mbunge ambaye anasema ati mtu anafaa kuolewa. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, huyo mbunge hajui sisi. Huyo mbunge, wewe mbunge, unaona siasa unataka kuletea jamii yenu, tafadhali. Unaona siasa unataka kumletea jamii yenu. Hiyo siasa ya Mlima Kenya. Ati mtu yenye anapinga ati aulie. My friend, kama mnataka kuleta siasa ya ukabila, mtaumia Kenya. We are majority in Kenya. We are majority. Ukitaka kuchezea maisha ya jamii yenu, shida yenu. But ukitelezea ukabila, tutapambana nyinyi kwa ukabila. Kama utaleta siasa ya demokrasi, tutafanya siasa ya demokrasi. Ukitaka siasa ya fujo, tutaleta siasa ya fujo. Therefore, Excellency Daktari William Ruto, Odhiambo Wafula, hakuna mtu anakutishia maisha. Ruto, wewe ndio rais, wewe ndio kiongozi ambaye ametoa siasa ya ukabila. Wewe ndio kiongozi ambaye tunatambua hapa Kenya. Hao watu wamedhani Kenya ni ya mama yao. Kenya si ya mama yao. Kenya ni ya kila mtu. Wewe kama rais William Samoei Arap Ruto, Odhiambo Wafula, wewe ndio kiongozi wetu. Lazima kwa vyovyote, kwa mazuri, kwa mabaya, kwa kilio, kwa kicheko, tamu ni mbili. Wapende wasipende, tamu ni mbili. Na baada ya 2031 tunakuja na ile motion ya Senator Cherengei 77. Tunaongeza 4 years extra. Hiyo natoka ofisi 2036. Akisha toka anawachia Mjaluo na Moloya na Mpwani na Msomalia, tukipangana Wakamba. Wakae kwa baridi 100 years wakikaa huko, my friend. Lazima tutotie interest yetu. I'm happy kama kuparanya na control cooperative. I'm happy. I'm very happy kama Mudavadi anaweza control ofisi ya deputy president. I'm happy. Sina shida. Sini mule mwenzetu Mudavadi anatoka kama Vihiga. Sina shida. A control ofisi ya deputy president vizuri. Kwa chini hiyo jongwana yenu hadi mnajifanya, my friend. It is our time. Muluya ni wakati wetu, Mjaluo ni wakati wetu, Mkisii ni wakati wetu, ni wakati wa kusimama na vijana. Na ni wakati wa kusimama na taifa la Kenya. Wao ambao ni wa kabila, tafadhali. Hatutaki siasa ya ukabila sisi. Hatutaki siasa ya ukabila. Na hii siasa tunataka siasa maendeleo. Therefore, tufanye siasa ya amani, but mkijaribu kuchokoza rais, don't blame anyone. Yule mtu ameenda kotini kusutumu
kijana wetu, gavana wetu wa Nairobi kusimamisha ile mradi anafanya. Wewe ni mtu yenye hauna akili mzuri. Nairobi inajengwa na hii excellency governor hata Johnson Sakaja, unapinga kama nani? Unajua kuna watu wanasema ati Nairobi kila governor anaenda one term. The first and wanaenda kuandikisha historia. Huyu hata Sakaja. Hii ninarudia, kama kuna wale lazima aende term mbili. Ni watu wangapi? Wawili. William Ruto na Sakaja, aidha mnapenda ampendi, lazima term ni mbili. Hapa Nairobi lazima Sakaja kule mikono mbili. Unapenda, mnaruka juu, tunaiba kura, tunapiga sawa sawa, lazima Sakaja aende mkono mbili. Kuna vitu lazima tubadilishe hapa Nairobi. Kuna vitu lazima tubadilishe hapa Nairobi. Sakaja hata juu Sakaja mikono mbili. Hapa kuna negotiate Sakaja, wewe jificha tu vile umejificha, lazima urudi. Kwa chini ufala. Kuna vitu watu jamii moja wamechukua hii Nairobi hadi ni mali yao. Nairobi si mali ya mtu. Nairobi is a capital city. Kila kabila lazima pewe nafasi yake. My friend, ninasema Johnson Sakaja mikono ni mbili. Aidha tunaiba, tunapiga sawa sawa, lazima kuwe governor. Lazima kuwe governor Nairobi. Usikuwa na wasiwasi. Lazima. Sakaja lazima rudi. Hadi watoto wetu district na county, Green Army, barabara zinajengwa. Makanjo hawana mgomo, hawagomi. Kitu iko sawa. Maji sumbi watu Islando. Then unatuambia Sakaja one term. One term ya mama yenu. Sakaja two term. Aidha mnapenda msipende. Tuko na njia mbili. Tukushinde sawa, tuibe kura yenu. Hakuna kubembelezana raundi. Wewe unasema ni two term. Hata kama hiyo walisema hapana, ni two term. Walicho ya nani? Ni one shot. Kura ya Sakaja na Ruto lazima itoshe, lazima ijazwe. Kura ya Sakaja na Ruto lazima ijazwe, lazima itoshe. Hapa Nairobi hadi muda anasema MCS wa Nairobi wachukue. MC Nairobi, Mjaluo, Mluya, Mukisi, kabila tatu. Wekeni kwa klieni. Kabila ngapi? Mluya, Mjaluo, Mukisi. Tunapangana hapa Nairobi. Tangazo kwa radio, sio kwa TV. Umesikia? Inatangazwa tu kwa radio, sio kwa TV. Kwa sababu stima ndo utasema. Ni mbaya ndugu yangu, ni mbaya. Ni mbaya sana Mungu abariki.